wazi kama malengo ya mwalimu 1965 kufanya serikali moja. Je, mzee Karume alikuwa na malengo yake kuona serikali moja? Hakuna malengo hayo. Si kweli? Hizi ni dola mbili zilizokuwa huru ziliungana kwa mashirikiano ili ziendeleze umoja wao. Hasa hazikuungana huyu mkubwa ameze mdogo, hilo haliwi wala halitokuwa katika nchi. Kwa baadaye tutakupa nafasi pia kuweza kuchangia. Labda mzee Riami, tuje kwa upande wako. Wewe ni mjumbe kamati ya maridhiano pia. Hilo nalizungumziaje? Hotuba ya rais. Hafanyi tu kitu bila sababu. Na waandishi hapa mashahidi, nyote nyinyi mko wengi hapa mnaona. Ushahidi na presha aliyokuwa nayo rais, mmemwona mchangiaji kule Shamte kasemaje? Kampa mpaka cheo cha ubunge wa ndani ya bunge maalumu wakati kikatiba hayumo. Ni mbunge, ni part of bunge la Tanzania, lakini not kwenye bunge maalumu. Na walipopitisha kanuni juzi, kwa wale wanaofuatilia walizungumza wazi, kulikuwa na mgongano hata vipi ende akahutubie na sheria gani inampa nguvu ya kwenda kuhutubia. Nafikiri sote tumeona hiyo. Na kitaka Sheikh Shamte, mimi nayo hata garini hapa ndani ya simu nitampa atizame. Kanuni zilibidi zibadilishwe, zifigwe kidogo, zilainishwe ili ende pale akahutubie. Na kenda kuhutubia pale kwa kutumika kigezo cha kwamba ni jambo moja kubwa la kihistoria la kitaifa. Na tangazo likawa hivyo, na hata kualika wale walikuwa wengine. Sasa leo ukipata pressure za ndani ya watu kama hawa walio na vyeo katika CCM toka 64, unatarajia nini? Rais lazima aende vile akajaribu compromise. Ni panic stations kwa wazungu wanaita. Panapotokea mfadhaiko. Kuna mfadhaiko Chama cha Mapinduzi Zanzibar, pressure alionayo rais, maneno yanazungumzwa katika majukwaa ya Chama cha Mapinduzi, wakafika pale bara wana more than 100% 400% nini 400 candidates walioko juu kwa Chama cha Mapinduzi bara. Hawana matatizo yote bara. Zanzibar wanayo. Rais katangaza akasema wazi wazi, ekeni madaraja baina ya nyinyi na nyinyi, kwa sababu Zanzibar hampati 2/3, yani 2/3 za kuibadilisha katiba. Katiba itaganda ile. Sasa rais pale alijaribu kujipendekeza kwa watu kana kina Shamte, kajitahidi ajipendekeze. Hawa mabwana wamepokelea kwa vifijo. Dodoma kulikuwa fiesta usiku kucha kadhalika. Lakini upande wa pili wa shilingi, rais katudanganya kwa takwimu. Natumia neno katudanganya kwa kusudi, kwa sababu takwimu alizozifanya mchanganuo, mkizichukua nyinyi waandishi wa habari mkaziweka juu ya meza, mtakuta kwamba sizo takwimu ambazo zimetupa tume. Sasa haraka haraka, rais huyu huyu ndiye tuliojiandikisha watu milioni 22 Tanzania, zikapigwa kura 12, 8 zikapita, 5 akapata yeye kama rais. Takwimu hizo nafikiri mimi nimekujibu mpaka hapo. Wakitandawili na shafahamu Sheikh Shamte kule na mwambia pressure, mna pressure sana na chama simu. Lakini kuna jambo hili ambalo watu wamekuwa tukijiuliza. Katika hotuba ya Mheshimiwa Rais Jakaya Mrisho Kikwete alikuwa anatumia lugha hii, wanasema. Kuna neno hili alikuwa akilitumia, wanasema. Sasa ukiangalia katika rasimu ile, ukimsikia Mheshimiwa Jaji Warioba, yeye alikuwa anasema wananchi wanasema, maoni ya wananchi. Lakini Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete katika hotuba yake alikuwa anasema wanasema, ambapo mpaka leo tunajiuliza wakina nani walikuwa wanasema. Na hata mifano yake alikuwa akisema wanasema. Sasa wananchi, hakuweka wananchi hilo. Sasa hakuweka tafsiri. Sikisha tafsiri kwamba wanasema. Labda hizo takwimu zimekusanywa wapi kama wananchi wanasema? Kwa sababu Warioba amekuja na yale maoni ambayo alikuwa ameyaratibu wao. Bahati mbaya rasimu ya katiba sikuja nayo. Lakini kila mmoja kasikia Warioba alivyozungumza kwenye bunge la katiba. Kasema Wazanzibari waliitolea kutoa maoni ni 38,000. Sasa bwana Adiriami, kama yeye ni computerized, abishe hiyo. Kama sio takwimu iliyosemwa na Warioba, kuwa ndani ya gari, kuwa nyumbani, sio effect ya hapa. Datas imeandikwa magazeti yote. Mimi nimesema za rais. Alafu zinakizana. Muundo katika hao 38,000. Muundo 19,000 ndio walotoa maoni juu ya muundo katika hawa 38,000. Muundo wamesema 19,000. Katika 19,000, 34% ya hii walizungumzia serikali mbili kwa Zanzibar.
60% wamesema maoni ya mkataba. Kwa Zanzibar. Ndugu mwenyekiti, mimi sizungumzi na Nadir Yami hapa. Mimi sinaitikia tu. Sina uhuru wa kuitikia. Endelea tu. 60% mkataba. Sheria iliyotengenezwa ya kutengeneza katiba, swala la mkataba ni invalid. Ni kama kwamba madarasa matupu 60,000. Kwa nini ninasema madarasa? Takwimu za kura ya maoni ya sukari ya ndio na hapana Zanzibar. Watu 24,000. 240,000 ambao wale hawakwenda kupiga kura. Wamehesabiwa madarasa. Ikachukuliwa 160,000 ndio serikali ya umoja wa kitaifa. Sasa tena wapi hapa isiwe hii au madarasa 60,000? Kwa sababu hawakwenda katika msimamo wa kisheria. Kwa hivyo hawa 60,000 hawa ni madarasa wala hawamo katika hesabu ya kitaalamu. Kwa nini swala la haraka? Tunaruhusiwa kuroline. Katika hao serikali tatu. Bwana Warioba kasema serikali tatu. Jamaa wenye pressure sio mie wala sio CCM. Mnaiona pressure iko wapi? Serikali tatu Bwana Warioba kasema ni asasi za kiraia, jumuiya za dini, vyama vya siasa. Kwa Zanzibar, asasi za kiraia, jumuiya za dini ndio zilizotoa maoni ya serikali tatu. Takwimu hakutoa wangapi. Hata katika mchakato wa katiba huko chini, kuanzia grassroots mpaka kwenye mabaraza, Warioba hakutoa takwimu hizo. Tume au taasisi za dini, mchakato wa katiba, wametoa ngapi takwimu? Zimekuja kutolewa juu takwimu ili tulenge kwenye serikali tatu. Mwelekeo Warioba G55, sababu Warioba mwenyewe G55. Kwa hivyo simtegemee kusema kitu kingine chochote, kwa sababu ndio imani yake na mwelekeo wake. Waliosema serikali moja ni 0.01. Ndio takwimu za Warioba. Sasa kama tutakuja kwenye takwimu, kwa nini haziwi displayed from grassroots? Na Zanzibar walichokikosea, mkataba haumo ndani ya kanuni na sheria inavyoeleza. Sasa kupanda jazba ukasema mkataba tu haikubaliki. Kikwete alipokuja kuzungumza pale, watu wakipenda wasipenda, amekwenda kuzungumza kama rais. Kama alivyoruhusu mchakato wa kuundwa katiba mpya, mbona hamsemei kwamba alipotoa kibali cha kufanya katiba mpya alikuwa mwenyekiti wa chama, sio rais? Mbona hawasemi? Tatizo hilo liko Zanzibar. Humjui makamu wa kwanza, katibu mkuu au makamu wa rais? Anajichanganua wapi? Samani kidogo. Unajua kuna kitu kimoja muhimu sana. Yote waandishi. Yote waandishi. Sawa. Shehe Baraka, mimi namheshimu kakaangu, tuko mtaa mmoja, nyumba zinatizamana. Nimehama juzi tu. Lakini anajisahau kidogo. Mabaraza 18. Narudia, 18 yamefutwa. Still wao anaoita mkataba. Maana kusema hata mkataba kakumbuka kwao leo. Kaita mkataba. Ndio ilivyoandikwa mjini humo. 18 yamefutwa. 18 yamefutwa. Yet 60%+. Nini maana 60%+? Ambayo pia haisemi. 60%+, mwenyekiti katuambia toka mapema kwamba hii 60%+ ni ile baada ya kusafisha. Maanake inasafishwa safi, basi tokezea hata discrepancy moja, akatoka mtu akasema mbona palikuwa na 0 point. Umefahamu lakini? Kwa hiyo if you look at it very closely, that is an estimation ambayo imetoka katika 70%+ mpaka wakapata zile 60%+. Mabaraza 18 yamefutwa. Na sote tunajua ni mabaraza yetu yaliofutwa. Au tumesahau kama yalifutwa? Anajua kama yamefutwa, unajua yamefutwa, yalifutwa 18. Huyu anajua ni ya nani yakafutwa 18. Yet tuko kwenye 60%. Sasa turudi kwa mheshimiwa rais. Mimi napenda sana Dr. Kikwete. I like him. Kwanza ni young guy, spirited. Akiingia kusoma hotuba wewe utafurahi kumtizama, charismatic, ana mvuto. Watu wengi wanampenda tu kwa vile alivyo. But msikia sema nini kitu muhimu kuliko chote?
Kama mnataka kuvunja muungano, not on my watch. Sio wakati mimi nipo hapa. Ningoje niondoke. Sasa wewe na watu kama wale. Unazo wenyewe ndo kama ule. Hata takwimu hapa tulipo sasa hivi katoa karatasi pale anatuonesha gazeti lile. Anasema karatasi, gazeti gani? Uhuru. Gazeti gani Mtanzania? Katizameni trend ya magazeti kwa muda wiki. Nyinyi waandishi wa habari, yalikuwa yanaandika nini na Uhuru linaandika nini? Kwa hiyo tulikuwa tunajua kabisa kinachokuja kimeelekea wapi. Magazeti yote yataandika leo kuna hichi watu wanavutana msuguano na kadhalika na kadhalika. Sikiliza mimi nakwambia kitu kimoja. Turudi kwenye mkataba. Kama dokta kasema juzi, tumkamate dokta kasema nini? Kama kazungumza kama rais, kama kazungumza kama mwenyekiti wa chama. Hiyo si hoja. Kasema nini? Alichosema pale yeye hakubaliani na serikali tatu. Kwa hiyo kitakachofeli pale Wazanzibari hakuna percentage ya kutufunga tukapata 2 over 3 ambayo ishapita kikatiba ile, haiwezi kubadilika kwa leo na kesho. Kwa hiyo rais yeye kwa kujibu au kuhitimisha kwa kusema kwamba not on my watch, hapa tuvunjika muungano hapa on my watch, I mean on his tama alionayo pale kwa leo na mwakani. I agree with it. Hata mimi ningefanya vile. But kuna kitu kimoja muhimu sana. Nini? Ikiwa kutakuja kurudi kwenye katiba ya 77, sisi wa Zanzibari tuna katiba 2010 ile inokuwa vita kule. Na kila mtu anaisema. Ambayo inasema Zanzibar ni nchi na mipaka yake 1 2 3 4 5. 1 2 Katiba ile ile ni katiba ambayo ina referendum. Hapa piti chochote hapa. Na Baraka atabaki peke yake huyo. Mnifahamu lakini vizuri. Sasa basi. Kama turudi tena kwenye serikali mbili imefeli. Kwa sababu kuna wengine hatuitaki. Ishafeli kwa muda wa miaka 50 toka zama za kina Baraka na zama za kina Mzee Moyo huyo hapo. Sasa kwa nini watu rejeshe kitakachofeli kule serikali mbili? Dr. Kikwete kitakachofeli ndani ya bunge la katiba ni ile katiba ambayo ina present serikali mbili. Sasa watarudisha vipi na serikali mbili? Sisi tuambia wajiuzulu. Tumapiga sisi kura hapa, tutanyanyuka, tutasema wajiuzulu wameshindwa na serikali zao mbili. Wangekwenda na tatu, sote tungeweka mikono chini kwamba tunakwenda angalau mfumo mpya, tuko hai tutauona. Hatuko hai tutatarajia wakina mama watazaa watoto wetu ambao watakuwa katika hiyo. Lakini hawa wajitu wamefeli hawa. Washafeli miaka 50 na wanaendelea kufeli. Lakini ngoja, jamani sisi wote hapa ni wa Zanzibar, bali sisi ni wa Zanzibar, si ndio? Na kama nikimnukuu Dr. Jakaya Kikwete alichosema kitu kimoja ni kwamba wa CCM wao kama CCM umedeclare kabisa openly, vividly kwamba wanaweza wakatatua matatizo ambayo nyinyi wa Zanzibar mnapiga kelele katika mfumo wao wa vyama vingi. Sasa basi Baraka leo. Sasa basi turudi katika situation. Bwana Baraka Shamte. Narudi kwako tena kwako wewe. Je, mmefeli katika miaka 50? Je, mnaweza mkatatua matatizo ya Zanzibar katika mfumo wa vyama viwili, amini muungano wa serikali mbili? Kwanza nataka kukwambia hatukufeli. Tatua unaambiwa. Ndugu mwenyekiti, mwambieni Edi Riami, nitamwambia maneno mbele ya hapa. Atajuta kuzaliwa. Hold down. Hold down yeye. Hapa kumzika. No. Mimi nyamaza. Okay basi naomba tunaomba tu. Wasungumze kuzunguka kwenye air. Kwa sababu utakwambia kwa nini. Hiyo mizoe ndio viriri wanapanda wao kila siku. Siona viriri vya kutupata kuimu wala kwa mtoto. Ndio matatizo. Kwamba Chama cha Mapinduzi hakikufeli. Miaka 50. Na ingekuwa muungano hakusurvive, kuna nchi miaka miwili tu muungano umevunjika. Leo Chama cha Mapinduzi imefikisha serikali hapa miaka 50. Madosari kutokea hata ndani ya family hapo. Na mmemsikia Rais Kikwete alivyoeleza mchakato gani makero za Zanzibar zimetanzuliwa na zimebakia ngapi. Lakini mkusanyiko huu pamoja na hao viongozi wa upinzani wamo ndani ya hicho Chama cha Mapinduzi walikuwa part of that role. Sasa unamwambia Baraka Shamte, mimi nikikutajia nilikuwa nao ni pamoja na Moyo. Kweli. Sasa kama tulivuruga pamoja na wao wote wamo na Seif Sharifu yumo. Amenamua. Sisi tumeelewana bwana. Sasa ikiwa leo Seif Sharifu karudi kwenye chama anasema anabadilika na sio Chama cha Mapinduzi kikoto umemmsikia akisema. Mtangazaji nilimtaja na mzee. Kero zote hizi. Sawa. Zimetanzuliwa zimebaki ngapi? Tatu. Ambazo katiba haimaliziki kufika zitashughulikiwa. Shabash. Sisi tumeelewana? Maana ya kutaka serikali tatu. Imechambuliwa vipi serikali tatu haiwezekani kuwepo. On the air. Serikali ya Tanganyika, serikali ya Zanzibar. Na hawa viongozi wanaotaka ono udai hawa pinzani. Ukimwambia leo Seif nenda ukae rais serikali ya tatu. Hataki. Kwa sababu anajua kule hakuna survival.
Huyo Sefu Sharifu ukimwambia nenda serikali ya tatu ya muungano, hatukataa, viongozi wote wa CUF watakataa kwenda. Kwa sababu ndio kiongozi wenu. Kiongozi wa nchi anayekubalika. Hapana, si kiongozi wa nchi yule. Anakubalika wewe. Sio akubalika kwa CUF, sio kwa CCM bwana. Nakubalika mimi kuliko Sefu. Sibalika wewe nani? Sisi tumeelewana bwana. Sasa ukiwaambia nenda kwenye serikali ya tatu hawendi, unadai kitu ambacho hukitaki. That is an indirect way ya kutaka kuua muungano wa Manga arudi hapa nchini kutawala. Unaona hiyo ndio sera. Sisi tumeelewana bwana. Kwa sababu kama ubaguzi hatukuanza leo. Ubaguzi. Na Zanzibar kinachotuathiri. Kiasi kinachotuathiri. Baguzi. Tuliko kwa mzee wetu mzee Moyo. Mzee Nasoro Moyo simpeleke kwa malumbano. Hapana, tupeleke kwa malumbano. Hatupeleke. Na haya sio malumbano. Hapa tunachokifanya ni kujenga. Hapo basi. Yeah, tunajenga, tunaipa elimu jamii kwa sababu kumekuwa na minongono. Na wakati huo tutaanza kupokea simu kupitia 0772389889. Sawa. Mzee Moyo, ulikuwepo ni kada wa siku nyingi hapa. Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete anazungumza na kutoa ufafanuzi wa hizi serikali mbili ama tatu. Alikuwa na takwimu ambazo anazitoa na alifikia tu kusema kwamba hata hiyo serikali ya tatu itahitaji sijui waisani na kadhalika, na akatoa mfano kama muisani akitoka basi hiyo serikali tatu inaweza ikae kufa hapo. Lakini pia akatoa takwimu nyingine kwamba hiyo serikali ya tatu lazima tuone namna gani kabla haijaingia tumeitengenezea mishingi. Mzee Moyo, kwa mtazamo wako na hotuba ya Mheshimiwa Rais na ametoa ufafanuzi katika hizi